sana kubariki jengo hili ambalo ni kazi ya mikono yetu sisi wanadamu, binadamu uliotufanya kwa sura mfano wake Mwenyezi Mungu. Mahali hapa pabarikiwe, mahali hapa ukajifunze wanao, ili wote watakaojifunza wawe na baraka zako, na hivyo baadaye waweze kufanya vizuri kwa sifa na utukufu wa jina lako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Pale akapata
kukutana mmoja nikasema kwamba sasa kama hivyo uende kwanza mahali fulani ukajifunze namna ya kuendesha vituo vya namna hiyo. Akaenda Ulaya huko Italia. Alipoenda huko na yeye akaanza mambo yake kwanza. Sasa panazidi kuharibika. Sasa nilikumbuka huyu alifanya sijui alisoma shule ya ufundi nikamuomba sasa kwa kumlazimisha tuna yeye nenda Kalwande kwa kweli alikuja kwa kumlazimisha, lakini walau tumeanza kuona kwamba kuna kitu kinaweza ikafanyika polepole. Hatukumpa mtaji, hatukumpa chochote, sababu hata mitaji tunaogopa kutoa. Unakupa pesa halafu zinaenda kuisha. Afadhali hivyo hivyo mlivyo mwanzo. Tunashukuru kwamba walau kuna kitu kinafanyika, na tunawashukuru na hawa ambao si wanaitwa watu gani, Tools for Safe Reliance, na wao wakaingia wakaamua kushirikiana na sisi. Hivyo basi wafanyakazi na hasa walimu, na waomba mwasaidie hawa vijana watoto wetu hawa ili waweze kujifunza na elimu wanayoipata iwasaidie kumudu maisha yao. Naelewa sasa hivi ni kazi kweli. Unakutana na vijana wamaliza digrii ya kwanza, digrii ya pili, wanahangaika mitaani. Lakini kama katika hatua za mwanzo walijifunza vitu vya namna hii, nafikiri vingeweza kuwasaidia. Na lengo letu ni kwamba pamoja na kwamba hapa tunaweza kuwa tunapokea vijana wengine wamemaliza form 4, wengine sio wamemaliza darasa la ngapi, hawakuweza kuendelea mbele, lakini elimu hii tungeipeleka hata kwenye mashule yetu. Vijana wanasoma sekondari lakini wanajifunza na ufundi. Kila shule chague ni ufundi wa aina gani. Na katika swala hilo, ninyi hapa Kalwande mngefaa mkawa wasimamizi kwamba mnashughulika na hiki kitu, lakini na mahali fulani na penyewe vilevile tunawapa hiyo elimu vijana wetu, watoto wetu, ili hatimaye wakitoka hapo wawe na ujuzi wa aina fulani. Hiyo itakuwa ni nzuri, itakuwa ni nzuri. Basi nawashukuru, nawapongeza, na hasa wale ambao hata katika nyakati za shida waliweza kuvumilia. Wako hapa na waona sura zao nazifahamu. Wakati mzuri na uliokoa shida wamebaki, wamesindikizana na sisi. Nafikiri ni kitu kizuri. Basi mimi nawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana. Zaidi tu nitoe shukrani kwa kufika na kutufungulia jengo letu hili kwa ajili ya huduma ya vifaa kwa mafundi mbalimbali na kwa ajili ya majifunzo ya vijana wetu. Lakini kwa taarifa njema ambazo ninazo pia, mwakani hao waliotusaidia kujenga jengo hili watatusaidia pia kupata jengo lingine la karakana ya wedi Jipya. Imeli hiyo na wakanipa mapendekezo hayo. Kulikuwa na mapendekezo mawili, aidha tujenge ukumbi upya au jengo la wedding. Sasa ndio hayo yapo katika mchakato, lakini pia watatutembelea mwezi wa pili kuja kuona namna tunavyoendelea. Na jambo lingine
tumepata fursa bado tunayo ndiko katika majadiliano na chuo cha sauti. Ilikuwa na mafunzo ya vijana wetu hasa katika mining extraction, katika madini, na zaidi ni kuwekeza katika vyuo vyetu hivi vya ufundi, na mafunzo hayo yatafadhiliwa na UNDP. Kumbe Ijumaa tutakuwa na kikao na mwalimu Jota kwa ajili ya kuandaa maandiko hayo, ikimpendeza Mwenyezi Mungu makani mapema naweza tukaanza joint venture kati ya sauti na Kalwande katika mafunzo kwa vijana wetu hasa katika kanda ya madini. Tunazo juhudi mbalimbali tunazozifanya, na mwezi wiki mbili wiki moja iliyopita tulikuwa na mabinti hapa walikuwa wanafadhiliwa na Women Foundation. Hawa walioleta kwa ajili ya majifunzo ya miezi sita ya ufundi biashara, na wao waliahidi kuendelea kutoka wanafunzi. Kumbe tunajaribu kufurukuta hivyo kuona tunainyanyua taasisi yetu ili iweze kufika mahali fulani. Hatuwezi kufika ilikokuwa kupita hata mambo yake, ili tuweze kuisaidia jamii hasa ya vijana wetu wanaotuzunguka hapa.